nataka tu kutoa ushauri kwa viongozi kwamba mtoto akitaka mkate huwezi kumpatia mawe lazima umpatie maendeleo na ni kwa sababu viongozi watachinyima ili waone sehemu yao ikienuka hatuwezi kukemea viongozi wadogo kila wakati haiwezekani lazima hao viongozi mimi nikiona hii shule ninaangalia majority leader mwingine atatokea kwa hii shule ninaangalia, ninaangalia atakayekuwa deputy president anatoka hapa kikuyu hata nikiona zaidi naangalia rais ambaye siku moja atatoka hapa kikuyu sasa tukiendelea kuambia hao viongozi amufai, amfanyii hawa viongozi hawawezi kuendelea kuwa viongozi wa kesho na najua viongozi wataambia hawa watoto nyinyi ni viongozi wa kesho huyu ichungwa miaka tano zilizopita halikuwa hana hiyo jeo anaitwa majority leader. leo katika kenya yeye ndio majority leader. hatujui kesho yake itakuwa vipi lakini mimi nikitabiri vizuri this lde atakuwa kiongozi siku moja atakalia kiti na atakalia kiti ya kitaifa kwa sababu luka yake luka ya kimane ishungwa ni luka ya wakenya yeye akija kule kwetu tunampokea amekuja kunifanyia rambe karibu And I'm just saying it is true because hata ile kukimbia alikimbia kwetu alikuja kukimbia na watu ambaye ni wakalejin wanajua kukimbia lakini alijitokeza akakimbia lakini hakumaliza race lakini alikuwa kwa ile watu ambaye walimaliza race hata ngawaja alikuwa huko nyuma alikimbia huyo ni mkenya si mkenya mnampeda ichungwa kwa hivyo ningependa kusikia luka ya wakenya na luka mzuri ya wakenya ni kukuunganisha wakenya hawa viongozi wengi wamejitokeza mimi nikipima sura yao wanatakia mema wa kenya mimi nashukuru mungu kwa sababu 2022 wale wa kenya wa kwanza kusika ukabila ilikuwa jamii ya wakikuyu, wakikuyu wali, sasa sisi wengine tunasoma tuko wakikuyu ukitaka barabara mzuri fuata jamii ya wakikuyu utakuwa mkenya the kikuyus are the best people walimpigia rais kura bila ye kuuliza alikuwa anaitwa nani so hii lugha ya ukabila nafikiri nikiuliza wakristo hapa ile lugha mzuri ya kuisima tunasema shetani afanye namna gani sisi tunataka tutembee kama wakenya barabara ambaye imenyoroka na mimi kwa sababu sitaki kusitisha mambo mengi na mjumbe weni rafiki yangu amenipa chukumu kidogo ya kuendesha kuita marafiki na tumekubaliana na wabunge kwamba hawa viongozi ambayo wanakuja hawawezi kutumia matusi kwa mikutano zao mikutano zetu zitakuwa za maendeleo wewe mwenye wifu utabaki ukituona kwa tv tukifanya mambo mazuri kwa watu wetu kwa wakenya hiyo ndio lugha sisi tutazumza